Hali gani mpenzi mtazamaji wa Uwezo channel ya Mwanza. Leo hii tumekuandalia simulizi lakini pia nimekurekea na leo hii kwa dakika zisizozidi 6 nitakuchambulia Avengers wote na uwezo wao kwa ufupi. Then next time around tutaanza kuachambua mmoja mmoja, lakini kwenye video moja tutachambua Avengers watatu kwa kila video. Lakini simulizi za movie nyingine pia zinaendelea kutoka kwenye channel hii ya Mwanza. Hivyo hakikisha una subscribe. Lakini pia kwa updates za movie, entertainment lakini mambo mbalimbali usiyofahamu na ya kushangaza, usite kutufollow kwenye account yetu ya Instagram @malsaidi_media. Sasa twende kazi. And of course lazima tufahamu kwamba kuna tofauti kati ya Avengers na DC. Leo hii tutaangazia Avengers. Of course nimekuandalia listi ya Avengers 15 wenye uwezo mkubwa zaidi, lakini pia next time around tutaanza kuachambua DC. Kiwalisia Marvel Universe inahusika au characters wengi sana na wanaweza kuzidi hata 50 na kuendelea. Leo nitakuchambulia wachache muhimu zaidi. Marvel ni kampuni ya uzalishaji wa movie na story mbalimbali kuhusu watu wenye uwezo usio wa kawaida na binadamu. Avengers ni moja kati ya team ndani ya Marvel ambayo ndani yake kuna wahusika mbalimbali wenye uwezo usio wa kawaida ambao hujiunga pamoja ili kuisaidia dunia. Tukumbuke hapa tunaelezea uhalisia wa kwenye movie, kwenye uhalisia wa duniani yani real life hamna mtu mwenye uwezo kama wao. Okay, na bila kuweza muda tunaanza na namba moja. Eh bwana, namba moja kwenye list yangu ni Iron Man. Amecheza movie kama vile Iron Man 1, 2 na 3. Lakini pia Spiderman Homecoming na Endgame na movie nyingine nyingi za Avenger. Hapa amecheza mtu anaitwa Tony Stark. Huyu ni genius na bilionea ambaye ana uwezo mkubwa mno wa kutengeneza teknolojia ya vitu mbalimbali. Ana suti ambayo inampa nguvu na uwezo wa kupaa, lakini pia suti yake ina uwezo wa kufanya mambo mengi. Namba mbili kwenye list yangu ni Captain America. Amecheza movie kama vile Captain America Civil War, lakini pia London 2005, Ant-Man, Captain Marvel na The First Avengers ya 2008. Jina la uhalisia anajulikana kwa jina la Steve Rogers. Huyu ni mwanajeshi. Huyu ana nguvu sana, spidi kubwa, ana uwezo wa mapigano ya mkono kwa mkono, lakini anakuwa na nguvu zaidi akiwa na ngao yake ambayo ana uwezo wa kuirusha target popote ikafika. Tatu ni Thor. Bwana, kama umekuwa mfuatiliaji mzuri wa movie za Avengers na Marvel, basi lazima unamfahamu Thor. Amecheza movie kama vile Thor Ragnarok, Thor Dark World, lakini pia Avengers Age of Ultron na movie nyingine nyingi za Avengers kama ile Civil War. Huyu ana uwezo mkubwa, lakini pia ni mungu wa radi, ana uwezo wa kupaa, lakini anayo nyundo inayompa nguvu nyingi. Hamna mwenye uwezo wa kuinua nyundo yake, lakini yupo aliyewahi kuinua nyundo yake na pia kishawahi kuvunjwa. Bwana, siwezi kukusimulia vitu vyote hivi ndani ya makala hii. Hivyo hakikisha una subscribe. Namba 4 kwenye list yangu ni Hulk. Hisia, mshikaji ni ana nguvu nyingi sana. Amecheza movie kama vile Hulk 2003, Incredible Hulk na Avengers Endgame. Mhusika anaitwa Bruce Banner. Aliafektiwa na mionzi ya gamma, hivyo ikamfanya kuwa kiumbe mkubwa wa kijani mwenye nguvu nyingi akiwa na hasira. Namba 4 kwenye list yangu ni Spider-Man. Amecheza movie kama vile Spider-Man Homecoming, Spider-Man No Way Home, Across the Spider-Verse na movie nyingine nyingi za Avengers. Anafahamika zaidi kama Peter Parker, lakini ikiwalisia wapo watu wengi sana ambao wamecheza movie ya Spider-Man au wamecheza kama Spider-Man kwenye movie tofauti tofauti. Ana uwezo mkubwa hasa wa kupaa kwa kujishikiza kwenye vitu mbalimbali kama kuta. Anahisia na uwezo wa kutoa kamba kama buibui. Huyu aling'atwa na buibui na kupelekea kuwa na uwezo kama buibui. Bwana mwingine kwenye list yangu ni Dr. Strange. Dr. Strange amecheza movie kama vile Dr. Strange 2016, lakini pia Dr. Strange Multiverse of Madness. Anajulikana kama Stephen Strange. Huyu ana uwezo mkubwa wa sanaa ya mafumbo, hasa muda. Ana uwezo wa kusimamisha muda na kusaidia wengi, lakini kuhamahama sehemu mbalimbali kwa haraka, lakini pia ana uwezo wa kutokuonekana kwa muda fulani. Kwenye list yangu mwingine ni Hawkeye. Jina halisi anajulikana kwa jina la Clint Barton. Amecheza movie kama vile Avengers Endgame, Age of Ultron, Avengers 2012. Huyu mwamba ana uwezo mkubwa wa kutumia mishale kulenga shabaha na uwezo wa mapambano ya mkono kwa mkono. Ana uwezo wa kupiga shabaha iliyo mbali sana au shabaha iliyo ndogo sana, lakini ana uwezo wa kulenga. Kwenye list yangu ni mwingine anayefuata ni Black Panther. Hapa mshikaji anajulikana kwa jina la T'Challa. Mshikaji alikuwa ni Mwafrika ndani ya Avengers. Of course mshikaji amekwisha kufariki bad luck. Alikuwa na uwezo kama Panther, speedy lakini nguvu ya juu sana, lakini pia alikuwa ni mfalme wa jamii ya Wakanda. Amecheza movie kama vile Wakanda Forever, movie kama Black Panther, lakini pia Wakanda Forever ilikuwa movie yake ya mwisho kabla hajafariki. Ant-Man, huyu jina halisi anajulikana kwa jina la Scott Lang. Huyu alikuwa ni mwizi ambaye alibadilika na kuwa na uwezo wa kujipunguza ukubwa akawa mdogo sana, lakini pia na uwezo wa kuwa mkubwa sana, lakini pia uwezo wa binafsi, anao uwezo wa control wadudu mbalimbali mfano sisimizi. Ant-Man amecheza movie kama vile Ant-Man and Wasp ya kwanza na ya pili, lakini pia Infinity War, Endgame na Ant-Man 2015.
Zani kama kuna mtu amfahamu Black Widow, jina kamili ni Natasha Roman. Ana uwezo mkubwa sana wa upelelezi, ana uwezo mkubwa zaidi wa mapambano ya mkono kwa mkono. Lakini of course ni mwanadada ndani ya Avengers, ni moja kati ya wanadada wachache ndani ya kundi la Avengers. Amecheza movie kama vile Infinity War, Endgame na Black Widow 1. Captain Marvel ameshika namba 11 kwenye listi yangu. Huyu ana uwezo na nguvu nyingi, ana uwezo mkubwa wa mapambano, lakini pia ana uwezo wa kutoa nishati na kuvuta nishati kwa wingi, yani ana uwezo mkubwa sana. Of course alishawahi kumpiga Thanos kwenye movie ya Endgame pale mwisho. Lakini pia ameza movie kama vile The Marvels ya 2023, lakini Captain Marvel. Lakini pia ameza movie ya Endgame na Infinity War. Falcon, jina kamili ni Sam Wilson. Huyu ana suti yenye mabawa na yenye nguvu. Ana nguvu ya kupaa, lakini pia huwa msaada mkubwa kwa Avengers kwenye mapambano ya angani au mapambano ya juu. Ameza movie kama vile Captain America, Avenger Quantumania, lakini pia Avengers Secret War na movie nyingine nyingi. Nyingine ni Wasp, jina kamili ni Hope Van Dyne. Huyu hala tofauti kubwa sana na Ant-Man, ila yeye ana suti ambayo inamwezesha kumfanya awe mdogo sana na kupaa. Ameza movie kama vile Endgame, Quantumania na Ant-Man 2. Deadpool, huyu ni mmoja wa Avengers, ana uwezo wa kujiponya yeye mwenyewe haraka haraka, lakini pia ana uwezo wa kutumia panga, lakini pia ni mcheshi mno, ana uwezo wa kujikatakata au akakatakatwa vipande vipande, lakini akajiunga hivyo ni ngumu sana kumuua Deadpool. Wa mwisho kwenye listi yangu ya watu 15 ni Scarlet Witch. Bwana bidada ana nguvu sana, lakini pia ashawahi kumdhibiti Thanos yeye peke yake. Hii inaifanya mimi nimweke kwenye namba hii, lakini pia nimuamini sana kati ya wadada wote kwenye Avengers mwenye nguvu zaidi ya wote. Okay, so kwa haraka haraka nitaenda kutajia listi ya Avengers wote, huko ni picha zao zikiwa zinapita hapa. Ingawa wengi wao hatujawaelezea sifa zao ndani ya makala hii, lakini next time around huenda tukawaelezea. Lakini mwisho pia zaidi nitataja movie walizocheza Avengers: Quicksilver, Hellclaw, Vision, Black Knight, Swordsman, Mantis, Beast, Mondragon, Hellcat, Wonderman, Tugan Kid, She-Hulk, Spectrum, Star Fox, Forgotten One. Dao ni wachaje tu ambao nimewataja. Lakini pia movie walizocheza ni kama vile Infinity War, Endgame, Quantumania. Lakini pia movie ambazo wamecheza mmoja mmoja, kwa mfano Ant-Man 1, 2 na 3, The Wasp, Spider-Man Homecoming, Spider-Man No Way Home na Spider-Man nyingine nyingi. Of course zipo nyingi sana. Yupi hujamsikia? Yupi tuanze naye kwenye uchambuzi unaofuata, na yupi unamkubali sana? Acha comment hapa chini. Lakini pia ni yupi unatamani ungekuwa na uwezo kama wao? Nilikuandalia na kukuletea makala hii, mtangazaji wa Mark Said, mpaka wakati mwingine. Bye bye.